Hasina kuuliza mheshimiwa Adan Duale. Kwa heshima tu kama ndugu yangu. Ulipompeka Safia mbele Gachagua na William Ruto na Mudavadi na Wetangula na wengine walikuwa mpiga shahada? Ujibu hilo. Pili, walikuwa na tohara, hawana janaba, hawana najisambaza na nyuma? Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Mungu haki ya kuchiwa. Huwezi kuwa ni Muislamu ukaenda kanisani waambia bishop nipe sakramenti. Haikufai hiyo, sakramenti si yako. Hata Katoliki wenyewe, si kila Mkristo anapewa sakramenti. Kwa hivyo nakuomba ndugu yangu, kwa heshima ya Duale, naona sasa mrengo wako, heshimu swala ya Waislamu. Leo tumeambia Mheshimiwa Raila Odinga hutaswali hapa. Tumeambia akae kule bedroom na timu yako, tuswali Waislamu. Na ameheshimu, manake ni mtu anapenda dini, mzee hakukataa. Tukaweka za kusoma, tukuja huku Mheshimiwa Raila, tufuturu pamoja, tutie dua, amkubali. Na la ajabu, watu waswali, Gachagua angalia mbinguni. Swala haiswali, nasema kosa yake kwa sababu hajapiga shahada, hana tohara na hajafundishwa Uislamu. Kwa hivyo hana makosa, maana hajui afanye nini. Hati hajui nawe kitu kama hii huko, hajui na angalia pande. Sasa yule makamu wa rais maskini antiwa mahali si pake, ndio akawa vile. Pole Gachagua, ujua mahali baba si pako. Ile jambo la kwanza, naona vikali kwa niaba ya Uislamu wa Kenya. Siruhusa tena wewe ndugu yangu Adan Duale kuweka ambao si Waislamu kwenye safu ya mbele kwenye swala ya faradhi. Hiyo ni makosa ndugu yangu, na tubia kabla Ramadhani imalizike.